Huwa ligeni mpenzi mwana michezo, ni wasaa mwingine tena tunakwenda kujadili yale masuala ya kimichezo hususan ya klabu ya kupendwa Young Africa. Na taarifa tulizonazo leo ni taarifa kubwa za usajili, lakini tunakwenda kukutajia wachezaji wanne ambao Young Africa imekwisha malizana nao angalau kwa asilimia zaidi ya 95. Kwa hiyo ninakwenda kuwataja mchezaji mmoja mmoja na utakuwa unamuona kwenye picha na nitakuelezea nafasi anayocheza, namba anayokuja kuchukua. Usisahau kusubscribe na kuupa usajili huu asilimia. Unaweza kuniambia namba hii labda Young African wamekosea kuleta mchezaji mwingine. Tutaanza taratibu, tutaanzia kwa mabeki afu tutaenda mbele kwa sababu wachezaji wanne ni kwa hapa, kuna washambuliaji wawili na kuna beki mmoja, lakini pia yupo kiungo mkabaji mmoja. Sasa tutaanza na nafasi ya beki, lakini usisahau kusubscribe na ukaniambia kwenye comment section wewe ni shabiki wa Yanga kutokea maeneo gani. Tuanze eneo la beki namba 2, na hisi utakuwa umesikia, lakini ukweli ni kwamba Kwasi Atula hayupo tena kwenye mpango wa klabu ya Yanga kwa msimu unaokuja. Huenda akabaki katika klabu ya Yanga asiuzu, lakini hayupo katika mpango wa timu kwa sababu ya majeraha ya muda mrefu. Sasa Young African wamemletea mchezaji huyu hapa, jina lake anaitwa Ibrahim Keita. Anakipiga katika klabu ya TP Englebe Mazembe. Amekataa kusaini mkataba mpya na klabu ya Mazembe ili ajiunge na klabu ya Young African baada ya kuingia na deal na management mpya. Ni mchezaji wa kutisha na alivyokutana na klabu ya Young Africans amewasumbua mno. Amehimbwa sana na alihitajika na klabu ya Simba msimu uliopita, lakini walishindwa kufika makubaliano ya kimkataba, ndio maana hakujiunga na klabu ya Simba na option yake imekuwa ni Young Africa. Tuachane na huyo, tunakwenda kwa kiungo mkabaji ambaye anakuja kuchukua nafasi yake Aridi Aucho. Sio kwamba Aridi Aucho anaondoka, hapana. Aridi Aucho atakuwepo msimu mmoja tena na klabu ya Young Africa, lakini wanahitaji kumleta mchezaji huyu ambaye anakuja kucheza nafasi hiyo. Ni huyu hapa, anaitwa Daba Diakite, kiungo mkabaji wa kutisha mno. Young African wamekamilisha usajili wake kwa asilimia 95. Kilichobakia hapa ni mchezaji mwenyewe kuja kusaini mkataba na klabu ya Young Africa. Ndio maana tunasema asilimia 95 kwa sababu mchezaji bado hajaweka saini katika ile mikataba, lakini management yake imekwisha kupitia vipengele vyote vya mkataba na kilichobakiwa ni kuja kusaini. Kwa nini deal ilikuwa inachelewa? Ni kwa sababu Young African walikuwa wanajaribu kumshawishi mchezaji akae angalau kwa miaka 2, ndio kipengele kile ambacho anataka kiwe kwenye mkataba, kipengele cha kwamba kama kuna timu yote itakao kumnunua basi auzwe kianze kufanya kazi. Na hayo yamefikia makubaliano baada ya mchezaji, yeye alikuwa anataka mwaka mmoja kwa sababu anaamini kiwango chake ni kikubwa na ataweza kufanya vizuri, lakini Young Africans wameongea situation yote na wameelewana. Kwa hiyo anasaini mkataba wa miaka 4, ila akifikisha miaka 2 timu yote kubwa ambayo itahitaji kumchukua, timu kubwa zaidi ya Young Africa na hasa zile ambazo zinacheza nje ya Afrika, ikitaka kumchukua Young African na hawana pingamizi, watachukua fedha ambayo imeandikwa kwenye mkataba na atatimka zake. Huyo ni mchezaji wa pili. Twende mchezaji wa tatu. Huyu hapa, nahisi kila mtu anamjua, ni Guillaume Gisha. Nahisi kila mtu anamfahamu kwa kile ambacho alikionyesha katika mchezo wa kwanza wa Young African, mchezo wa pili wa Young African dhidi ya Al Hilal. Kila mtu atakuwa anamfahamu mchezaji huyu ambaye yeye usajili wake sio asilimia 190 wala 80, ni asilimia 75 kujiunga na klabu ya Young Africans baada ya mchezaji mwenyewe kuambia maagent wake kutoangahika na Kaizer Chiefs, lakini waangalia option ya klabu ya Young Africa. Kwa nini tunasema asilimia 75? Kwa sababu bado hayajafanyika mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Young Africa na management yake, lakini mchezaji mwenyewe amekwisha toa taarifa, na ukiangalia kwenye kurasa zake za kijamii utaona akitupia jezi ya kijani na njano, jezi ya klabu ya Young Africa. Na hii inatupa imani kwamba mchezaji huyu anakuja kujiunga na klabu ya Young African, kwa kuwa Young pia walikuwa hawajafungua mazungumzo kwa sababu hawakuwa na uhakika kama Clement Mzinze anakwenda kuondoka, lakini kwa sababu ya kuondoka kwake Kennedy Musonda, lakini pia Clement Mzinze atakuwa safarini kuondoka baada ya Zamalek kufikia makubaliano na klabu ya Young African. Kilichobaki ni mchezaji kusaini, ndio maana
Young Africans wanaliconsider tena deal la Girom Mugisha. Mwisho tunaenda kumalizia na mchezaji mkubwa ambaye anakuja kuchukua nafasi ya mchezaji mkubwa kutoka katika klabu ya Young Africa. Huyu hapa si mwingine tena ni Ben Kouyate. Kwa nini Ben Kouyate anakuja katika klabu ya Young African? Young Africa wanakwenda kupoteza namba 12. Namba 11 amekwisha ondoka ambaye ni Stephen Aziz Ki, namba 10 mwingine anakuja kuondoka ni Kratos Chota Chama. Kwa hiyo Ben Kouyate anajiunga na klabu ya Young African baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana kukamilika. Young African wana uhakika wa kumpata mchezaji huyu mwenye mchezo mzuri na mwenye vitu vingi miguuni. Anatumia miguu yote, lakini mguu wa kulia ndo mguu mama. Sasa tunasubiri kuona atakuja kupiku kile ambacho Stephen Aziz Ki amekiweka katika ligi ya Tanzania. Tusubiri na tuone kinachoendelea. Sasa wewe shabiki wa Young African, upe asilimia usajili huu. Ni kwa asilimia ngapi unahisi Young African watakuwa wamepatia usajili? Ni wachezaji wa 4 wa moto ambao Young African wanawaleta. Licha ya mambo makubwa mengi kutokea, lakini Young African wanataka kufanya vizuri msimu unaokuja. Ndio maana wanaleta wachezaji wa viwango vya hali ya juu. Usisahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante.